kitu gani una record hapa? Hakuna kitu na record. Unaona ni record kitu. Nakumbuka hii sura yako. Wewe ndio ulikuwa na mzee wangu juzi. Nani? Mzee wako mgani wewe? Victor. Victor wewe mimi ujamata nilikuwa nampiga interview mimi. Nilikuwa na mzee wangu. Mzee wangu ni handsome. Kubali tu uishe lakini ulikuwa na yes. Nilikuwa na yeye ukimrecord. Mlikuwa mnachukua selfie. Hapana. Umejua ile kitu nilikuwa namfanyia interview. Sasa ukisema huyo ati nilikuwa nachukua bwana yako. Bwana yako nilikuwa namchukua nini? Wewe kwa nini mlikuwa mnachukua selfie? Ai wewe nilimuuliza kwanza akasema wewe si bibi yake. Eh? Eh, nilimuuliza akasema wewe si bibi yake. Wewe gunie hebu kuja hapa. Ati mimi si bibi yake? Kwani mbaka uko na evidence? Si ni kichana yake. Huyu si ni kichana yake. Hii, mimi ndio evidence. Guy. Si ni kichana yake walizana. Wacha ujinga. Unaniona. Walizana Nyaboke kama mimi si mzee yake, wewe si mzee, mimi yeye si mzee yangu, hata huyu aende kwao. Hi loves, welcome back to my channel, and if you're new here, hi, how are you doing? If you're new here, consider subscribing. So, watu wenye walikuwa naulizia Afande Kate. Afande Kate is in the house, eh? Amekuja kuharibu. So, Afande Kate, bibia hapa, tunataka kukujua. Sasa, poa. Unaendeleaje? Mimi niko poa. Uko fiti? So, we have some few questions. Si umebonda. Eh, lazima ni bonde. Ndio mzeni miaka zangu leo. Ulizeni. Watakitambua. So, Afande Kate, we have some few questions we want to ask you. Some are personal and some are not personal. So, Afande, what is your real name? Kwa majina kamili. Venye wanasemanga tu hivyo Afande Kate. Yeah. Monari. Yeah. Sasa toa hiyo Afande. Yeah. Kate ni Catherine, Monari ni Monari bado. So, Catherine Monari. Wow. So, Afande Kate, kwenye ulianzia masomo mpaka kwenye ulikosana na kitabu. Nilianzia Donum Primary, nimesoma Priority Bank class 8. Yeah. Nikaenda Ngara Girls. Lakini na nikaenda KMTC, by then nimesoma KMTC. Yeah, nimesoma clinical medicine. Na bado tujakosana kitabu. Bado unasoma? Si somi naandika kwa OB. So, Catherine, umelelewa wapi? Hai, mimi mtu nimezaliwa Pipeline. But nimegrow more. Megureya umo. Eh, sami ni mtoto wa Nairobi. Wewe ni mtoto wa Nairobi. So Catherine, what is that one thing that fan ashai kufanya kakusinya? Ai. Kukutana na fan. Kuna fan ashai nipiga lecture venye na mistreat my husband. Wewe Victor si bwanangu. Hata ushaanza kumkana na kuja kuuliza mimi ni bwanangu. Hata mimi nimekataa. Hata wewe umemkataa. Victor amekukataa na wewe ukamkataa. Kuna fan alinipiga lecture sijui kulinda mzee. Mimi najua. Eh, najua kulinda mzee. Ni country gani unasemanga utawai pass ka ujaenda? Majirani wetu Tanzania. Huko ndo nataka kwenda. Kwa Magufuli. Eh? Sijui kifungu ilipotea. Eh. Nitakuja na search warrant by the way tutafute hiyo kifuli. Watafute na uangalie ama wanavaa nini. Zinaitwa manini. By the way wanavaa bako bakora ama barako. Bako? Wachana na Kiswahili. Yeah, sawa. Is your celebrity crush? Nyashinski. Hey, Nyashinski alipewa wasichana nini Nairobi? Hey, to. Ulijuaje uko na interest ya kufanya YouTube? Actually, nilikuwa na kamera. Yeah. So, nilikuwa napenda kulipisha watu kamera yangu wakiact. Kuna siku, kuna karakta kukuja. Yeah. Sasa mimi ndo nilikuwa around. Yeah. So, tukamungoja. Sasa, niko na hii pesa itanipita. Yeah. Mimi nita act hiyo part. Na so, nikapewa part ya polisi. Wow. Yeah, na nikaiperfect. Kama ungekuwa unafanya YouTube, ungekuwa ukifanya nini? Bado tu ningekuwa nafanya hizo medical stuff hizo. Oh. Ama ningekuwa nauza chipo. Mimi utamani kuuza chipo. Ni nini fana shai kufanyia? Yani uka feel tu poa. Kuna fana shai nitumia do. Kama watatu hivi. Hey, na ama fana mnatumianga hawa watu pesa. Endeleeni. Muendelee kwa lakini sapo. Lakini msizite hongo, mnazitanga hongo. Oh, kwani unatumia ngo ikiwa hongo? Okay. Right. Who is your best musician in Kenya? Nyashinski. Eh. Usi amekuingia mpaka kwa roho. Amenikunywa. Kama unaona tu hii videos, enda tu pale kwa YouTube ya msichana, msalimie tu. Hata salamu, si utasikia vizuri. Alafu tume kitu, si msalimie tu. Na ya kutoa. Bure kabisa. Na who is your best actor in Kenya? Makoha. Makoha. Who is your best comedian in Kenya? Bado tu ni Makoha, I think. Ndio. So my dear, when you fan wa football, wewe una support team gani? Man U. Wewe ni Man U damu? Kufa na kupona. Kufa na kupona. So tuko na Ole Gunnar. Oh. Sasa leo ndio ile revealing ya Afande Kate bila kofia, sasa tu kofia tukuone.
anaitwa Afande Kate. Ukipatana naye kwa barabara say hi, atasalimika ama unaweza ambiaje mtu yote mwenye anataka kuanza YouTube? Mimi naweza mwambia anze. Anza tu na kitu unapenda, usifanye kitu juu mtu anafanya. Yeah. Fanya kitu wewe unapenda yenye ukiamka asubuhi unatamani kufanya. Yeah. Afu choose character. Usifanye character ya mtu. Choose character yenye ni wewe. Usifanye ile kitu kila mtu anafanya. Mm. Na ule mwenye utakuwa unapata 20 views in 3 months, lakini with time ita grow. Yeah, with time. Tunaenda kwa personal questions. So Kate, are you married? Siko married. Lakini niko na mtu. You in a relationship? Yeah. So do you have a kid? No. Angusha mahandles. Ngoja, watu wamesema nimenyamaza. Mimi sijanyamaza. Yeah. Kuna vitu natengeneza hapo mtaziona tu. It's true. Handles zangu kila mahali ni Afande Kate Munari. Kila mahali. Kila mahali. So kuna kasinema unapika? Eh, yeah, actually ni series. Uh-huh. Na itakuwa moto sana. Ndio maana tumenyamaza, si ati atufanyi, tunafanya kitu. Yeah, stay tuned. Yeah. Guys, so you should stay ukae hapo tuned. Ngojea tu. Afande Kate is dropping vitu moto moto. Yeah, kijana kuja. So kuna mtu hapa anataka kusalimiana? Kijana wa Nyaboke Imbo. Hello guys. Wacha kumuita Imbo. Instagram, TikTok. Akona meno hapa. Akiwoya chana ya sema Instagram. Unachoma. Utanipata pale Instagram at african.nitrate pale TikTok kila pali african.nitrate ama search Shoshi. So guys, Afande Kate kuna YouTube channel. So Afande Kate, tuambie YouTube channel yako. YouTube channel yangu inaitwa Afande Kate Munari Bado. So endeni msubscribe, mlike, mcomment, mshare. Na msisahau pia kusubscribe kwa yake anaitwa Faith Mumbi. Tafuta yeye YouTube. Subscribe hapo, usikuwa na watch hivyo tu bure alafu unaenda. Subscribe. Subscribe, like. Eh, kama ilikufurahisha like. So guys, until next video. Bye. Kama ungekuwa unafanya YouTube, ungekuwa ukifanya nini? Ama ningekuwa nauza chipo, mimi utamani kuuza chipo. Na bado tujakosana kitabu. Bado unasoma? Si somi, naandika nga kwa hobby. Afande. Hai, ule alikuwa celebrity. Bado ni Nyashinski, Nyashinski. Usi amekuingia mpaka kwa roho. Amenikunywa. Kama unaona tu hii videos, enda tu pale kwa YouTube ya huyu msichana, msalimie tu. Hata salamu, si utasikia vizuri. Alafu tumekitu, si nisalimie tu. Na ya kutoa. Bure kabisa.